السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشمر رئيس وزنزبار دكتور حسين علي ميني، مشمر وزيري وانشي نكتيبة، مشمر نائب وزيري ومواصليان وشكوزي، مشمر نائب مفتي وزنزبار، مشمر كتيب mtendaji wa ofisi ya mufti mkuu wa Zanzibar, mashehe kutoka baraza kuu la Waislamu Tanzania Bakwata, mashehe wa mkoa, mashehe wa wilaya, makatibu wa mikoa pamoja na makatibu wa wilaya, lakini vile vile mashehe wetu waliotoka katika nchi mbalimbali, Sheikh Maulana Shamim anayeongoza msafara wa markaz kuu ya Nizamuddin iliyotoka India, lakini vile vile mashehe kutoka Afghanistan, mashehe kutoka Pakistan, mashehe kutoka Ethiopia, mashehe kutoka Congo, mashehe kutoka Uganda, mashehe kutoka nchi mbalimbali, na vile vile ndugu zetu wote waalikwa waliotoka bara na visiwani. Awali yote naomba sana kuanzia Mheshimiwa Rais mpaka sote tulikuwa hapa tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa neema nyingi sana. Na moja katika neema kubwa aliyotupa kuhudhuria katika ijtimaa hii. Hii ijtimaa sio ijtimaa ya kawaida, ijtimaa ya fikra, namna gani dini iliyokuwa imepotea katika maisha yetu itaweza kurejea na ile dini kidogo iliyokuwa katika maisha yetu iweze kubaki. Tumemsikia katibu hapa, atakayeondoka bila dini, atakayeondoka hali ya kuwa jamridhisha Allah, nini kitakuwa? Ndugu zangu, hii ijtimaa ya fikra. Kwa naomba nichukue fursa hii kuwashukuru wote, kuanzia Mheshimiwa Rais kukata ratiba zake za kazi, amepanda ndege huko, ameacha kila kitu leo Unguja kule, amekuja special kwa ajili ya ijtimaa hii. Naomba nimshukuru yeye pamoja na wote waliofuatana naye, lakini pia wote tuliokuwa hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajaze khairi nyingi sana. Mheshimiwa Rais, hii kazi hii ya dawa na tabligh, juhudi hii, fikra ambayo Mtume SAW alikuwa ameianza na akafanya na masahaba, ikaenda mpaka zikafika zama watu wakawa wamegawanyika, wengine wamechukua elimu, wengine wamechukua dawa, wengine wamechukua khidma, wengine wamechukua dhikri. Basi ikawa sasa ile dawa ambayo Mtume SAW akifanya ikawa sasa imeanza kupotea katika umma. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake, kwa huruma yake, akamchagua mja wake alikuwa anaitwa Maulana Ilyas rahmatullahi alayhi katika mji wa Delhi, hapo katika sehemu ya Nizamuddin ndani ya India. Allah akamchagua shekhe yule, akawa amehuisha tena juhudi ambayo ilikuwa imefifia. Amehuisha shekhe yule juhudi hiyo, akafanya kazi kubwa sana, akaanza kutoa makundi ndani na nje ya nchi. Na nakumbuka kama nilikuwa nimesikia katika tarehe, siku hiyo sisi tulizaliwa mwaka 1956, hapa imekuja kundi kutoka India ndani ya Tanzania. Kundi hiyo ikawa imefanya kazi katika bara na visiwani, lakini vile vile baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akafungua milango ya makundi, akawa anakuja mashehe mbalimbali, na ndani ya Tanzania bara na visiwani tukawa tunafanya kazi katika misikiti midogo midogo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamjalia mja wake mzee Ruksa. Mzee Ruksa, Allah mjazie kheri, ndiye aliyetupa ruksa ya kujenga pale Kiwalani, na akawa anashirikiana na kiongozi wetu wakati ule ambaye ni mzee wako, mzee Shafii wa Msasani. Wazee hawa wawili, Allah wajazie kheri, ndio waliokuwa wameweka jiwe la msingi pale markaz Kiwalani, markazi ambayo sasa hivi inapokea makundi kutoka ulimwengu mzima, na vile vile anatoa makundi ya kwenda ulimwengu mzima. Hebu fikirieni heri kiasi gani Allah Subhanahu wa Ta'ala na hapa wazee hawa. Unaweza kufanya jambo dogo sana katika nafasi yako ilivyokuwa rais, lakini likawa linakwenda linazaa na nazaa na nazaa na nazaa. Mimi nakuomba kama mdogo wako, na wewe vile vile fursa hizi usiache kama mzee ulivyofanya. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia kupitia markazi ile tumefanya kazi kubwa. Na maksudi makubwa ya kazi hii, tunalenga au mashehe wetu wametuelekeza tulenge katika mambo sita, yani juhudi ya mambo sita. Jambo la kwanza,
Jambo la kwanza ni juhudi ya imani. Namna gani kila mmoja ataitoa kalima kutoka hapa katika ndimi kuileta katika moyo, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Imani na yakini yake sawa sawa patikana. Mheshimiwa Rais, pamoja na wote tuliokuwa hapa tunajua kabisa kwamba mtu afanya atakavyofanya, kama imani hana ni zero, anakwenda hali ya kuwa amepata hasara. Lakini jambo la pili juu inafanyika ni juhudi ya swala. Mtu afanye amali atakazofanya, lakini kama hana swala ni sifuri. Lakini jambo la tatu, elimu na dhikri. Mashehe mpo hapa, mtu afanye ibada usiku na mchana, lakini ndani yake hakuna elimu ni sifuri. Lakini vile vile mtu ambaye hana dhikri katika maisha yake, huyu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale vile kama vile ni mtu maiti. Hana uhai mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, zero. Lakini jambo la nne, juhudi inayofanyika katika kazi hii ni juhudi ya ikramu muslimin, kuwakirimu waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuwakirimu vipi? Kuwatendea haki. Utakapomzulumu mtu, utakapofanya la kufanya, siku ya kiyama na kwenda kwa mufis, zero. Na juhudi ya tano inayofanyika katika kazi hii ni juhudi ya ikhlas, tutengeneze nia zetu. Ufanye amali kubwa kubwa za kutisha, za kutingisha nchi, za kutingisha ulimwengu, lakini ndani yake ikhlasi hakuna, zero. Lakini yote haya ili yapatikane, juhudi ya sita ni dawa, dawa tilallah, watu kutoka katika njia la Subhanahu wa Ta'ala kwenda kupeleka hizi juhudi zifanyike kila mahala. Mheshimiwa Rais, wewe mashallah msomi katika both side, umesoma, Allah Subhanahu wa Ta'ala akukubali. Ukiangalia hakuna network au hakuna mtandao ambao unafanya kazi kama tablet. Sasa hivi kama angani, kama kuna ndege zinapaa, basi ndani yake utakuta makundi yanakatiza. Kama baharini mameli yanatembea, maboti yanatembea, basi ndani yake makundi yanakatiza. Kama katika ardhi nchi kavu magari yanatembea, basi makundi yanakatiza. Usafiri wowote utakao kuwa umegusa wewe 24/7, makundi yanatembea kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeneza kazi ulimwengu mzima. Katiba umetugusia hapa, ukifanya kazi hii katika utaratibu wake ambao umepangiwa na mashaka wetu, basi unaweza kufanya kazi wewe Unguja, ukafanya kazi Pemba, ukafanya kazi katika kijiji fulani, mradi unafanya katika utaratibu ambao umepangiwa, basi wewe unahesabika unafanya kazi ulimwengu mzima. Lile jukumu ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa sisi ya kufanya juhudi ulimwengu mzima, basi linakwisha hapo. Mheshimiwa Rais, kama ulivyoonyesha mfano, wewe mwenyewe, mimi nakumbuka wakati sisi tunafanya maandalizi ya ijtima kule katika markazi ya Kiwana, wewe ulikuwa waziri wa ulinzi, ukatutembelea pale mwaka 2018 kama sikosei, ukatutembelea pale na ukatukuta zile harakati zinaendelea, tukakupeleka mpaka juu kule markazi kule, tukakuonyesha uwanja wa ijtima. Basi ukatamani wewe, ukasema, Arif, kwa nini mambo haya msiyafanye vile vile Unguja na Pemba? Siku ile na siku ya leo Allah Subhanahu wa Ta'ala akakutumia, umehudhuria katika ijtima ya Unguja juzi na leo umekuja kuhudhuria katika ijtima ya Pemba. Allah Subhanahu wa Ta'ala kujazekee nini sana. Mheshimiwa Rais, unaonyesha mfano tofauti sana hapaja. Sisi mimi sikumbuki, labda wenzangu, sikumbuki mimi kwamba rais yoyote amekuja katika ijtima yetu ndani ya Tanzania. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala wewe akakuonyesha wewe tofauti kuliko huko uongozi uliopita. Nikuombe Mheshimiwa Rais, vile unaonyesha mfano, basi hii kazi vile vile ikamate. Wewe pamoja na serikali yako, zile likizo zenu zile, zile likizo zenu zile, basi toa kidogo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Twende katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe pamoja na watu wako, wewe pamoja na mama yetu, wewe pamoja na bibi yetu, yani hii kazi iko ya wanaume na kazi pamoja na kina mama. Unaweza ukatoka, unaweza katoka na mama yetu, unaweza katoka na bibi yetu, unaweza katoka na shangazi yetu, yani kila yule mama ambaye ni mahrimu yako unaweza kwenda naye fi sabila. Kuna mpango kamili, wanawake wanakaa katika nyumba, wanaume wanakaa katika msikiti, na dawa inafanyika nyumbani kwa wanawake, dawa inafanyika msikiti kwa wanaume. Kwa Mheshimiwa Rais, sisi tunakuomba kwa heshima na taadhima, ili jambo likamate inshallah, tuende katika njia ya Subhanahu wa Ta'ala, wewe pamoja na viongozi, Mheshimiwa Waziri wa nchi na katiba, Mheshimiwa Naibu Waziri pale,
wote inshallah tujitahidi inshallah katika zile fursa zetu. Lakini bila kumsahau mkuu wa mkoa subhanallah, mkuu wa mkoa mashallah ametusaidia sana katika matayarisho haya, pamoja na yule mkuu wa mkoa kule kule kaskazini Bisalama mashallah, naye vile vile niko namsumbua sana kwa simu. Bana wewe bana ongea na yule wa kusini, naambia mimi nakujua wewe zaidi kuliko yule. Basi yeye alikuwa anamtafuta huyo, basi kazi ilikuwa inaendelea. Wote la subhanahu wa ta'ala, lakini niombe kama alivyomuomba Mheshimiwa Rais, twendeni katika njia la subhanahu wa ta'ala. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kukushukuru, lakini vile vile niwashukuru wageni wote waliokuwa wamefika, na niwaombe sote tufanye kazi ya Mtume SAW. Allah subhanahu wa ta'ala tukubali sisi pamoja na vizazi vyetu mpaka kiyama kufanya kazi. Jazakumullahu khair. واسن جزا في دارين شكرا.